Hongera. Mungu ni mwema. Eh. Hawezi akaniachilia hata kama magumu yako. Na kutoka hapo sasa ndio nilikuja nikaingiana ile maisha ya kilaha. Nimeingia kwa raha, na kutoka hapo nikawa na msichana rafiki yangu aliniambia nitoke Nairobi niende upande mwingine unaitwa wa Nakuru. Na kutoka hapo ni kwenda Nakuru nikaanza kufanya kazi za M-Pesa, kazi za mijengo nikafanya huko, nikawa nimepitia hali ngumu pale, lakini ile hali ya kutafuta tu. Kazi za mijengo, labda kwa sisi huko Tanzania, kazi za mijengo ni kazi za ujenzi, kujenga nyumba. Ya, kujenga nyumba na kufanya hiyo koroga. Hey. Uliwezaje na ukiwa ni mtoto wa kike wakati huo? Ninafanya kwa ajili nataka kujituma, na sitaki nikawa mzigo kwa mwanadamu. Sitaki kuwa mzigo kwa mtu. Na sitaki saa hiyo wazazi wangu wajue ile hali ninayoyapitia. Maana ningewaonyesha bidii yangu kwa ajili niliwaletea aibu. Kwa hivyo na mimi ninataka hata nikue nikienda nyumbani naenda na shilingi 200 wananiambia barikiwa. Kwa hivyo lazima ningejituma kwa hali ile ingine yote, na sikuwa nataka nifanye kazi za ukahamba ama zile za uselati. Nilikuwa tu nataka tu nifanye kazi ya mikono yangu, niwaonyeshe kwamba niko na uwezo. Huko kwetu tunamuita mwanamke wa hivyo, kwa kwetu tunamuita strong woman. You are a strong woman, au mwanamke wa shoka. Hongera sana. Pengine wakati sasa unapata mtoto wako wa kwanza ambaye upatikanaji wa mimba yake ilitokana na changamoto ambazo ulizipitia, jamii inamchukuliaje mtoto wako hasa kwa wakati ule? Ni mtoto nilikuja nikapenda sana kwa ajili alikuwa yani ni kama malaika kwangu. Ni mtoto mzuri, mtoto mwenye anapenda Mungu, mtoto mwenye akona bidii, mwenye anapenda masomo. Hata katika masomo yake akitoka form 4 alitoka na B+. Huku tunaita B+, sijui huko kwenu mnaita aje. Na vile tu hiyo grade na whatever. Yeye ni mtu wa kujituma, napenda masomo. Saa hii ametusomea critical medicine na surgery. Na ndio sema yuko ni daktari. Hongera sana. Na turudi hapa kipindi sasa unafanya kazi ya mjengo. Kenya mnaita kazi ya mjengo. Sisi huko tu ni ujenzi. Pengine ulikuwa katika wakati gani hasa wako huo? Ni magumu kwa ajili mahali pale mnafanya na wanaume unajua mnalipwa kiwango moja. Kwa hivyo hawataki kujua kama we ni mwanamke ama we ni lazima mfanye kazi moja. Kwa hivyo kama ni ndoo ya mchanga lazima na wewe uwekewe ndoo ya mchanga ubebe. Maana mwisho ya siku ile hela tu nitapata ndio ule mtu atapata. Sasa unakuta ningefanya kazi yote, pia nikipata shamba ya kulimia watu nilimie watu, nikipata tena ya kuchimba choo nitachukua pia nichimbe na whatever. Hizo kazi zote niliweza kufanya, but ya kusangaza sana wakati nimefanya ile kazi nikaona hii kazi inachokesha, alafu naendelea kuzeeka. Unazeeka kuliko miaka yako. I think I was in 21 years. Sasa uone msichana wa 20 years anajituma kiwango hiyo, nakuta kiskati kimebadilika, kimeenda loud, sijui mkato imeangalia pande vipi. Na ukiangalia sasa maisha yako ya ujana, wakati unatoka nyumbani unakuja mtaani kuishi maisha ya happy, ni real? Yalikuwa happy ama yalikuwa sad? Yalikuwa happy, maana ninakumbuka siku moja nilikaa nikasema wacha nifanye kazi ya klabu. Wakati nilienda nikafanya kazi ya klabu nikaanjiliwa na mtu anaitwa Mukaridhinga. Huku tunamuitanga hivyo, wanafunga vitambaa. Akaniajili, na mume wake alikuwa mwanajeshi, retired jeshi.
na wakati waliniajiri kwa klabu wakawa wananilipa shilingi 3,000. Shilingi 3,000 tukiangalia katika Kenya money haiko, hakuna vitu inaweza kukununulia, sio mingi, ama kukulipia nyumba na kufanya kadhalika. Na ule mtu nikawa ninafanya kazi kubwa sana, maana klabu ni kubwa, na ninakuta kwamba nafanya peke yangu na soja peke, yani tuko tu na soja. Mahali pale kuna demu, inabidi tu uingie kwenye bolti utege samaki ndio upikie customer. Na pia mimi ndiye niko huko kwa counter, mimi ndiye ninasafu wale wateja na nini. Kwa hivyo after 2 months ikawa huyu bosi amekuja ameniambia, amefanya hesabu, amekuta kuna less ya shilingi 1,000 ya Kenya. Na ile kitu ya ajabu yenye iliniweza kunikasilisha sana ni kuwa aliniambia, wewe dada, ulifikiria hapa ndio mlikuja kutajirikia? Hey, unadhania hapa ndio ulikuja utajirikie? Na mimi nilikasirika, nikaweka ndani ya roho yangu. Ilikuumiza sana? Iliniumiza, maana nakuwa ninafanya kazi nikuwe nini, nafanya kazi nitajirike. So wakati aliniambia yale maneno niliweka ndani ya roho, nikaona kwa nini huyu mtu amenidharau kiwango hiyo. Kwa hivyo Kenya nilifanya kitu yenye ilikuwa ni balaa sana. Si kizuri, lakini nilikuwa nataka yeye mwenyewe ajue kwamba hata hapo nilikuwa nimeenda nitajirike. Kwa hivyo ilibidi tu nibebe pombe zote na ni kwa kauta na nipeleke kwa nyumba yangu nikunywange. Mtoto wa mchungaji sasa unakunywa pombe? Huyo mtoto wa mchungaji wewe. Hivyo niliweza kukunywa miezi 2. Miezi 2 kama stoki kwa nyumba. Selehe tu. Unakunywa tu pombe wote hapa. Na yeye mwenyewe alireact vipi? Sijui. Kwa hivyo ninaongea nikijua hayo maneno anayasikia, lakini nasemanga maana ndiye ajue ukiajili mtu unafaa kumheshimu. Maana amekulindia mali yako, na wewe hakuna kitu ulipea Mungu ndio ufikishwe mahali umefika, ama upewe hiyo utajiri. Si kumaanisha udharau wale hawana. Na pengine labda alikuja akakutafuta, ama alivyokwenda pale ofisini ambapo unasema ulikuwa mwenyewe ukifanya kazi zote kwa maana ya counter lakini pia na mapishi, uliondoka ulimwacha nani? Sikumwacha mtu, nilifunga tu nikarusha funguo hapo ndani kwa counter. Mahali ataziona tu. Sahihi. Na hakukutafuta kabisa? Hakunitafuta kwa ajili hakuwa na kwa kunitafuta. Wakati wote huo ambao ulikuwa ukiishi katika hayo maisha, ulikuwa unawasiliana na wazazi nyumbani? Kwa sababu nakumbuka bado ulichoniambia awali kwamba wazazi ni watu wa kiroho, wanampenda Yesu. Nilikuwa naongea na wao ile kuwasalimia, lakini singewaambia kazi yenye nafanya. Hata walikuja kujua, hata hawajui, I think hawajui mpaka wa leo, maana hao sio wa kuangalia video ama sio watu wa mitandao. Either waambiwe kwa ajili vile tu kijiji tayari wanajua. Juzi ndio my mama alikuwa ananielezea kwamba alisikia jina langu imefuma, lakini hajui historia ni gani. I see. Na pengine sasa umerudi nyumbani, unatumia zile vilevi ambazo umezichukua pale ambapo ulikuwa unafanya kazi awali. Nini kilifuata baadaye, baada ya zile sherehe zote ambazo ulikuwa ukizifanya? Nilifanya hiyo, after hiyo vitu kuisha, sasa sinirudi kwa mjengo, hakuna mahali pengine nitaenda, lakini nikawa nimesema sitawahi fanya hiyo kazi tena.
kazi ya vilabu, kazi ya utumwa, nikasema hiyo sitaifanya. Na wakati kabla niende pale, kuna mwenye alikuwa ameniajiri, na yeye aliniajiri siku 3, akaniambia, wewe dada, kuna kitu cha Mungu kilicho ndani yako, haufai kufanya kwa klabu. Sasa ile kitu nayo ilinikasilisha sana, maana sikuwa nataka mtu ananiambia kuna kitu cha Mungu kilicho ndani yangu.